ya ndio hiyo ile ya Kenya. Ndio hiyo. Kwa karibu kwa. Allah God God God. Allah. Watu wa Kenya kwao wameingia bei. Usu, waka, wakusu. Wakana gariji. Wakua na hizi reburi chote kwa samani. Ali Mohamed. Ali Mohamed wa wakala hari. Sisi wote hata mimi niko ndani. Hata mimi niko ndani kwa PH. Bana wa ino jang ko min do Ali Mohamed en la wa en buna bis en kala hoy ya ko jefta hoy hoy ya ko jefta ya ko jefta ya ko jefta ya ko jefta na du na du abe jowes bana gari jam gari jam jow mu jowai ci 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 da dilu do to wa bebe bebe wa yo hanio